tunaona kabisa bado hapa ambapo tunapafanyia kazi sijarudisha, ni bado hela zao sijawarudishia. Kwao wanahitaji kutengeneza hela nyingi sana kupitia mimi na mimi kutengeneza hela nyingi sana kupitia wao. Afu hizo hela akishazitengeneza sasa na zikaenda tukazipeleka pia kwa watu wengine zikawasaidia na watu wengine, ndio pale ambapo unaona sasa na mimi ngoja niende hata MTV Bezi huko au vipi bwana?